chini. Mama wamwache mama Kawera Mwangaza afanye kazi. Ni jambo la aibu kaunti ya Meru kupeleka mumama kwa Senate mara tatu. Hata mjielewi. Kama mnaona huyu mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani. Hiyo kaunti yote ivunjiliwe mbali, muende na mama nyumbani. Murudi kwa wananchi, muuze sera zenu. So Mr. Speaker, mambo ya Kawera Mwangaza imekuwa kama mchezo ya paka na panya. After 1 year, Senate. 1 year, Senate. Senate tupilieni hiyo mbali, kitu mbali. Niliona Osotsi akiongea jana. Osotsi hiyo kitu usikubali. Kwa sababu hata wewe Osotsi, mtoto wako atakuwa governor huko Kakamega ama Vihiga. Akifanywa hivyo hautafurahia. Ama bibi yako atasimama kiti, akuwe MP, apeleke kwa Senate wa Mwimbiji. Utasikia aje? Nyinyi ma Senate, msijaribu kukula hongo. Huyo mama achape kazi. Mr. Speaker, Mada Eldoret kuwa na city. Deno amekuwa hapa. Mimi naongea sasa kama Mluya. Naongelesha viongozi wetu wa Luya. Na mimi ni kijana ambaye niko na future. Kabisa, 100%. Nataka niambie Musalia Mudavadi na Wetangula, tokeni kwa serikali. Hakuna kitu mnatusaidia. Hakuna. Hakuna. Hiyo mambo mnajiita sijui number 3, sijui number 4. Hiyo ni nonsense. Hakuna kitu mnasaidia Waluya. Raila Odinga amekuwa upinzani. Mimi nilipigia Raila Odinga. Raila Odinga amepeleka mapies wa ODM. Wamechukuliwa. Upio Wandayi ako kazi. Mbadi ako kazi. Ali Hassan Joho ako kazi. Mpaka amekatia mkate Oparanya. Na mnasema tu wao Wajaluo namba 3 kwa kupiga kura. Wao Waluya ni wengi. Waluya ni wengi na kura yenu ni bure. Mimi nataka niambie Waluya, Mr. Speaker. Nataka ni rai. Mheshimiwa Wajakoya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa PK. Nyinyi ndio mko pale, at least mnaonekana. Nani huyu, ni nani huyu? Wewe Wili unafanya nini? Akili yake inakuwa mzuri Wili. Wewe ni mwendazimu. Unaleta na unajua na rekodi wa mtu anasimama hapa. Pia Kakamega Western iko na kaunti 5. Tunataka moja ikuwe city. Kama Kisumu ni city, Mombasa ni city. Eldoret ndio hiyo inakuwa city. Mount Kenya wako na yao. Na si Konza, kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City iko. Na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluya, Wajakoya, Eugene Wamalwa na PK Salasia. Wachaneni na hawa mama wawili wako kwa tumbo wameenda kukula miguu ya kuku. Usalia na wewe Tangule. Hakuna kitu hao watu wametusaidia, kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali na siezi napatiwana hata uwezi pewa. Na Kumicha alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture. Anapelekwa kwa udaktari, ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluya. Ni time imefika. Time imefika. Time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano wesi ana address wananchi, aende mbio. The same Wetangula aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii. Mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western. Kiongozi wa vijana Western mzima. Kaunti 5 na command. Mjijangua. Mimi niko hapa. Nataka niseme namna hii. Wetangula kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruta amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani na wabukusu. Na wanabukusu, sikia. Mr. Speaker, Emirates, yes. Mr. Speaker, anajua Old Trafford ni ya Man U. Emirates Stadium ni Arsenal. Hizo viwanja zote zimeti nini zinatoshana kwa ujenzi. Kwa sababu ni viwanja ziko grade 1. Sawa, haya, sawa ni kubwa. So Mr. Speaker, ukitaka kujua, Mr. Speaker,
Ukitaka kujua sisi Waluya ni kiwemo ni wajinga. Ruto anakuambia anataka weka na, niko hapo. Juu mimi ni Mluya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruto anakuambia anataka weke Old Trafford. Na amuna city. Amuna city. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa kwa city. Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji. Inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city. Na Wabukuzo anapiga makofi anashangilia. Na Wetangula pia anapiga makofi anashangilia. Na anajua Ruto hawezi. Kama hapa, hapa Nyayo Stadium inakuanga shida. Itakuwa aje uchenge, ujenge Emirates Stadium Bungoma. How comes? Kama ukitaka kujua Waluya is nonsense, akili. So, Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Waluya. Waluya, tuko na shida. Licha ya kuwa na kura mingi. Kama sisi Waluya tunajipenda na mnasema Waluya tuko na umoja, mngeangalia Wajakoya angekuwa na hiyo kura alikuwa nayo. Mliaibisha Wajakoya. Na Wajakoya ndio mwanaume ambaye alisimama paka kwa ballot. Mdavadi aliogopa. Akaona imondo ya kuku, mgongo ya kuku, mguu ya kuku, shingo ya kuku, akasema hiyo ballot hata ikae, miguu ya kuku ikuje. Saa hii Mdavadi tumbo imejaa. Yeye anakula na bibi yake anafurahia. Ukitaka kujua Mr. Speaker, Mudavadi si kiongozi, enda viiga mahali amezaliwa. Hata ile shule amejenga. Mimi nimejikakamua nikanunua fence waya mbili kwa shule yenye nilisomea. Waya mbili. Mr. Speaker, ni venye time inakuanga kidogo. Ukiwa kiongozi lazima utengeneze mahali unatoka. Mtu akikuja ajue ya kwamba huyu kijana anatoka hapa na ametengeneza. Mimi ile primary nimesoma. Nimeenda huko waya imeanguka imeanguka. Nimeamrisha miti ikakatwa, wakaweka, nikanunua ya meshi tatu. Iwekwe. Mahali nilikuwa na mpira mmoja anajua. Na Mlungu Primary School. Nimeng'ang'ana mpaka principal akaenda nyumbani. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Musalia Mudavadi mahali anatoka. Viiga. Enda Viiga. Hakuna hata gorofa. Viiga. Na wewe unajiita wewe ndio komanda namba tatu kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia. Mvua ikinyesha. Musalia hawezi ingia kwake. Matope tupu. Matope tupu. Wetangula huyu mwenye mnaongelea Wetangula. Huyu wabunge speaker. Speaker Wetangula. Duzi ndiye ametengeneza fence kwa ukuta. Hakuwa naye. Hakuwa. Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani? Mimi ni kijana mdogo na kwangu ukikuja nimepiga fence. Boma inaonekana smart. Nimepiga fence. So Mr. Speaker, nataka niambie Waluya wale ambao wako hapa Nairobi na wale wako Ushago. Na hii ujumbe nawafikianga. Tusikue watu wajinga wa kutumika vibaya. Lazima tuangalie mbele. Tuangalie viongozi ambao wako na future. Huyu kijana wetu pike Salasia, tumshike mkono. Huyu kijana in future atakuwa kwa bali ya president. Huyu kijana mwenye mnaona tu hapa. Watu wanaanzanga hivyo. Huyu hata mimi nurokanga. Natarajia kuwa kwa bali ya president. Kwani Ruto si mwanaume? Hata Mr. Speaker ikuwe 2000 itakuwa kwa ballot. Lazima itakuwa kwa hiyo ballot. Nataka kujua hii ballot ya president inaonja namna gani. Na nikimalizia speaker, nilisema na bado natangaza kwa hii bunge. MCA naenda tamu moja. Moja. Niende MP tamu moja. Niende senator tamu moja. Governor tamu moja. President. President sasa naenda miaka 10. Kwa sababu Mr. Speaker, wakati wa uongozi wangu itakuwa mzuri. Maaskari hawatakatwa mshahara, watakuwa wanakula mshahara inatakikana. Nitaangalia walimu, nitaangalia madaktari.
Hiyo ndio kitu inafaa tupange. Kama kuna mtu afai kukatwa tax hii Kenya, askari afai hata akule ugali sukuma nyama, daktari na mwalimu, watu wangapi? That is very important katika nchi yetu ya Kenya. Very important. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia kesi yangu nataka niari ni hari yani kizungu ni ngumu kuomba yani I want to urge Mr. Speaker, nataka kuomba hivi. Nimesikia Oscar Sudi anasema Wednesday ama Thursday next week wanaenda kulonji Eldoret ikuwe city. Mimi kama Nurokanga imekuwa leo. Aya, sasa kama imeisha, mimi nilikuwa nafikiria next week. Kama imeisha ni sawa. Wati nilikuwa najiandaa nikuje Eldoret pia mimi nishuhudie. Wati mimi kama Nurokanga nimefurahia Ruto tutengenezee pia Kakamega ikuwe city. Kwa sababu Kakamega pia yuko na state house. Kakamega yuko na state house. Yote ni state house. Yote ni state house. So tunaomba Ruto, tafadhali Ruto, tuweke siti moja pale Kakamega County. Pia sisi Waluya tujivunie. Thank you, Mr. Speaker. I'm arrest my case. Yes, thank you.